Tunaenda Yohana mlango ni 16 mstari ni 5 kuendelea. Lakini nilipokuwa pamoja nanyi, lakini sasa mimi naenda sangu kwake yeye aliyenipeleka. Amolangwa inzindi zangu kwa hiyo wanama. Wala hakuna mmoja wenu aniulisaye. Anasema kuna mmoja ambaye ananiuliza, unakwenda wapi? Otisa harishi. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, husuni imechoma mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi atakuja kwenu. Sio. Bali mimi nikienda sangu, nitapeleka kwenu. Naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, sio, kwa sababu hamniamini. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda sangu kwa Baba wala hamnioni tena. Huna kama mlango yao. Ile mtu anaongea huyo. Anaongea Yesu mwana wa Nyasaye. Anaitwa Yesu mtoto wa Mungu. Yesu mwana wa Nyasaye. Yesu mtoto wa Mungu. Wamwona kanushanga inzinzi. Anasema lazima yaende. Kwa hiyo wandoma. Kwa yeye ambaye alinituma. Mwana wa Roma Yesu mwana wa Nyasaye. Na ile mtu alituma Yesu mtoto wa Mungu. Yale mwana mrumwa ili. Yale mwana wa Nyasaye. Alikuwa mtu anaitwa Mungu. Nyasaye ya Roma ni Yesu. Mungu alimteua Yesu. Mwana wa Nyasaye mshahara. Akamwambia ndio ulimwenguni. Yesu hola mahoma kaka. Yesu alifanya mambo yake. Ni hamala. Akimaliza. Wamwona kanushanga inzinzi. Akasema inafikia mwenye mtu wandoma nirudie kwa ile alinjia. Yesu simshati sanga. Yesu anaenda sake. Baba lazima tukua nayo. Anasema bila kufika huko ni mkoo yote atahuisi. Huyo msaidizi mwingine atakuja. Mtu mwingine atahuisi. Huyo mtu mwingine atakuja. Ni roho mtakatifu. Haya ni roho mtakatifu. Roho mtakatifu. Na roho mtakatifu kanizia msala chao. Hata kujia kwa shughuli zile zile mlikondi chao. Hata kujia kwa kondo. Shughuli zile hongombe chao. Hata kujia kwa roho mtakatifu. Roho mtakatifu zile humwana mwana. Hata kujia kwa mlikondi chao. Yesaya haleluya. Amen. Halibandwi kana marai hata kama umefungana masikio kamba wala kanu yeye anasema haya ruko ulinatao kama wewe sikii kaliba koko itakuwa yako. Yesu huwarari. Yesu anasema hivi endesha mshindi sana mimi naenda sangu lakini ndio hayo lakini nikifika huko atuha mbona uniza hadi nitafika huko na yule mtu akule anaongea roho mtakatifu anaitwa roho mtakatifu roho mtakatifu na roho mtakatifu kama nakuita ashafika halaikas anafanya kazi roho wa kuzuri na yeye na ile roho tuko na yeye roho anyasaji aramu mrumwa ilicha ni roho ambayo Mungu aliweka kwa mtu Elijah. Roho kwenye saji hata mrumwa Elijah. Ni roho ambayo Mungu aliweka kwa mtumwa Elijah. Mungu mwenye saji anaonyesha. Watumwa wa Mungu ni wengi. Musa alikuwa mrumwa wa Nyasaye. Musa alikuwa mtumwa wa Mungu. Yohana alikuwa mrumwa wa Yesu. Alikuwa mtumwa wa Mungu. Petro alikuwa mrumwa wa Nyasaye. Alikuwa mtumwa wa Mungu. Baba pale walikuwa kizimtwa. Hawa walikuja. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tukoje kuna roho ya Yesu ya kumwona. Sisi tuko na roho ambayo Yesu alituambia. Roho ile langu Elijah. Na roho mwenyewe anaitwa Elijah. Hawa wazungumza ndanga huko. Sisi tunafuata yeye. Yoga na haleluya. Amen. Huyo ni mkanda Elisha. Kama uko ndani ya mkanda wa Elisha. Huyo ni mkanda Elisha. Kama uko ndani ya mkanda wa Elisha. Uko ndani ya roho kile chawe. Kama utafanya roho ya mtakatifu. Huyo ni ndio pepo matano. Wewe uko na pepo mchafu. Yoga na haleluya. Amen. Yule ni mkanda Elisha. Wewe uko ndani ya mkanda wa Elisha. Shule singa hata hauoki. Wanadi riba kuka. Wanasema ni aje wa mababu singa hata hauoki. Jambo jimari ya mase. Wewe unaokopa maji. Wasi haleluya. Amen. Wasi haleluya. Amen. Kwani jambo loko lo unaishi kwa mji pale pale nyango ama unaishi kwa boma pale pale nyango watoto wanaishi kwa boma mahali yame nyango mpige anaishi kwa boma shuliwani msukuluta awapeleke watoto kwa shule ndio horera huu wakikuuliza wala baba kukana aliwasoma ama baba zetu hawakusoma nani pombavu na mjinga wewe ni mjinga sana kwani wani wanaweza msukulu sisi watoto wetu wanaenda shule hapana kwani nyelibukana usiharibu mkutano wala kuiribana msukulu usipeleke watoto kwa shule wala kuzua ngumindei usifanye vizuri wala kuisinga usioke wala niribu kuka misinga ati mama baba wako oka ndio wanaweza msukulu ati Afrika ilipia hoki yeye mbararishi hiyo ni wapi peleka mtoto kwa shule peleka mtoto kwa shule hizo humalako kana uchari ukija kwa hiyo kana lazima ukue na hizo humalako na ukase ulikuja kwa hiyo kana ukue mzuri haleluya amen Amen. Na wala mimi khobari ni khobari hizi bichi bichi. Tunaongea hapa maneno kwa watu wa pikipiki. Umani kujua sanga. Sasa mimi nahubiri. Na wala mimi khobari hizi bichi bichi. Niongea kwa watu wa pikipiki. Andro hizi bichi bichi kumando. Watu wako na pikipiki kwa hiyo barabara. Nangangoa samanga. Anatoka kwa pamoja anaenda kazi. Watu wanaanga kwa pamoja. Akifika kwa barabara, anyona nani ni shule. Anabara watoto wa shule. Abara bali shule nikupe lift. Anasaba nikupe lift. Nikupe lift. Nikupe lift. Sio kama nikupe lift. Sio kama nikupe lift. Wewe. Yewe. Chunga, chunga sala. Yuri yangoza hapa. Wewe umetoka leo kutafuta? Badala ya uhaba, badala ya kutafuta, ukaambia ni shughuli ya kupiga. Unaweka mtoto wa shule kwa pikipiki. Huyo mshukuru. Unampeleka kwa shule. Hapo ukalo. Tena unamrudisha.
nikupe lift, nikupe lift, nikupe lift. Ni bwana wewe ndio ndiye. Na watoto wako jana inaua. Bukhari wewe ndio ndiye. Bibi yako hata hana nguo. Laha, acha. Babu nilivuka. Darwa ni kujikwa ni msukuru. Na ukitaka kubeba watoto wa shule, siamjuka, wenda kwa tuga. Kwa nini Bukhari wewe uniform? Nunua ngoma bibi yako uniform. Umuvuane. Ufae. Umbori kana hapiche. Unaambia kaka pikipiki, uje naye kwa mahanda. Tembele yako barabara. Wa haja kumkalisha sango. Alafu umrudishie kwa boma. Ibuka naroni. Amen. Ibuka naroni. Amen. Zuri mshinda bushindi. Anaenda kwa kitabu kingine. Soma Mathayo 11. Mathayo 11. Saba 16. Mathayo 11 saba 16. Oya yini? Imba alafu tena maana. Ndio ndio ni wao. Kwanza shibuli ya homaika. Eh. Bora kula kireta. Mathayo 11 saba 16. Nasema hivi, kote nyasai ya kwa Roma takatifu. Soma. Na hao walipokwenda sao, yeah. Yesu alianza kuambia mkutano habari za Yohana. Mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Kwanza holeshana, unyasi ukitikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Mtu aliyevikwa mavazi mororo. Tazama watu wafahao mavazi mororo wamo katika nyumba za wafalme. Ndio. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii. Naam, nawaambia aliyemkuu zaidi ya nabii huyo ndiye aliyeandika haya. Tazama mimi namtuma mchumbe wangu mbele ya uso wako. Ndio. Atakayetengeneza njia yako mbele yako. Amini nawaambieni hachaondokea mtu katika uzao wanawake aliyemkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliyemtoka katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Ndio. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni upatikana kwa nguvu. Nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Elia atakayekuja mwenye masikio na asikie. Ibajiri ni alama na manga. Biblia ndio inasema. Nishalili msiani kibajiri ndio. Sio limisi aliandika hii Biblia. Bandi bandi kibajiri ndio. Wale watu waliandika hii Biblia. Anazima manyita. Hata mimi siwajui. Bandi bandi maya. Watu wengine wako hapa. Walauri bandi hirisha. Wanasema watu wa Elija. Wala bandi hirisha. Wanasema watu wa Elija. Habari ni Biblia yao. Wako na Biblia yao. Huyu mtoto. Sasa hii. Yako soma hilo. Hii tunasoma leo hii. Mimi ya hirisha. Ni yetu ya Elija. Hii ni wanga Petro na Yohana. Hii ni ya kila Petro. Yesu Kristo. Nini ya kila wakila Yesu Kristo? Kama kama nani kilimarika? Waliandika wakawacha. Kwa mwalezi wabili nusia hulishina. Wanasema uliondoka kuona nini? Wabili nusia shina mwikanisa. Ulienda nini kanisani? Wazia kulabu nyasi msingi. Ulienda kuona nyasi kichesa. Na wazia kulabu nini wazi kumusendei. Ulienda kuona wa mafazi ya watu. Iwanji ni kumora iri. Biblia inakaumbea hivi. Wala mifu wali makoti. Vila wamefaa makoti. Wala mifu wali tisuti. Wala wamefaa masuti. Wala mifu wali wala yamo. Wala wamefaa visuri hao. Shibarimu ni kanisa yenye saa inchao. Kiyo wa kanisa la Mungu. Panda babari mwazi nyumba ziyama hami. Wako katika nyumba za wafalme. Ibuka na haleluya. Amen. Ibuka na haleluya. Amen. Papa langa landa wa shibarimu ni kanisa hapa. Rasema wa warisi wa mkutano. Papa wala wabari mwazi nyumba ziyama. Wako kwa nyumba wafalme. Wari mwazanya kumarari. Mungu anatuambia hivi. Minu wanya huutirila. Kama wanataka kukubali. Ina ilija ulisa. Huyo ndio ilija atakayekuja. Nye masikio ahulili na asikie. Anje na balanga. Biblia ndio inasema. Sharizi wala licha hizo kuzata. Sio idimizi anasema ilija takata. Sharizi wala licha hizo kuzata. Sio anasema ilija takata. Anje ni kubora ilija ni waliza. Biblia inasema ilija takata. Na baba nikuhulile kaulili. Maroi usikie. Tibuka na haleluya. Amen. Maroi usikie dawa. Masikio usikie. Tibuka na haleluya. Amen. Tibuka na haleluya. Amen. Tibuka na haleluya. Amen. Fahamu hivi Biblia inasema. Tuangalie mahali Biblia inaenda. Na huri Biblia mwalash. Na tusikie Biblia inasema nini. Tuje kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukienda kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sura ni 5, ni 5. Umenye mahoba kaka loha. Maneno yamebadilika. Hadi mjumbe wa Kristo bwana anajilipuka. Tena ninyi wa Kristo mnaharibu mkutano. Maneno yanajilipuka na. Mmeharibu mkutano. Mahoba kaiba injili za mwana. Maneno ambayo Biblia inasema. Bwana mwenye mahoba kaya nako. Mmekeuza. Mwana mbele wa Kristo. Mnasema mimi ni wa Kristo? Mbele wa Kristo. Mimi ni wa Kristo. Na ndugu wa Kristo? Na nyinyi wa Kristo? Na mwenye mahalama kwa matama na kubaraka. Ninyi ndio mnafanya maneno mabaya kuliko yangu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kumbukumbu la Torati ukiwa mshwa la shere. Kumbukumbu la Torati ukiingia inasema hivi. Ni mwanamume sasa. Wewe mtu mwanaume. Ukifuali zikati huko ni mahali tao. Usifanye zikati ya mwanamke. Ni mwanamume sasa. Wewe mwanaume ukashoka tao. Usishonge nywele. Ndio
ujira ha. Ukienda kwa barabara, ona barabara yeye. Wana vijana wameshuka. Ujana huyu mwana mwayaji. Sasa unashangaa huyu mwana kijana? Ah, akili yake iko timamu. Iko kana hapo. Eh. Ruja moto kwa mwanzo. Ukienda usiku kwa nyumba, unyole mwana mwayaji yupo alishikati. Unamata kijana amevaa sikati. Omrela, nimesikati yupo sharuti jimu. Unafanya nini kwa sikati ya mama? Atitipimi ya hubu tuwa. Ah, alikuwa anajipima tu. Mimi ndio nimesikati yupo sharuti. Unajipima wala kana sikati ya mama. Waacha. Waacha raha. Ani mbona ndo mkhani? Na wewe mwanamke. Haji mwana mkhani. Na wewe msijana. Bakubana wewe na ngua. Wewe kuambia hivi. Shiraba hiyo la shirina ngua. Kitabu inasema hivi. Jipe mbona msaza? Wewe mwanamume. Shoto shiria kufuata dikozo mkhani tao. Usifai ngua za mwanamke. Na ndio mkhani. Na wewe mwanamke. Shoto shiria kufuata dikozo msaza. Haifai kuvaa ngua za mwanamume. Ndio anza kubana bahano kongiro huko. Ukiangalia kwa msijana hata sahihi. Ndio anza mkongo. Ukiangalia mkongo. Ah, ole shanga. Ewa ni bulo yon ni mimi ni saa huyu chamba wote chamo yani nimeremba kwa kaivangeli yao amesema maneno ambayo biblia ilisema yebangeli ya magari utakuwa huko ile misika biblia ilisema zifaye longe ya elimisi mbona na mahana wangu shiranja umesema unapana msichana wangu mkuu ndani ya longe shiranja ndani ya longe biblia inaanga jirimuni mkhali na biblia inasema mwanamke ukifuala mguu msasa ta usifaye jiungua ya mwanamke mimi msasa kwa mguu mkhali ta usifaye nguo ya mwanamke Mwenye wale mwana mhana unapata msijana jisiwi hali yao baba yake amekaa hapa jisiwi hali yao mama yake amekaa hapa baje hapa na hasa haraka mbele yao haraka na mbele hey ah. Bana bahana watoto wasijala bana bahana watoto wasijala mujirikuba kulitemuni ah tumepofika macho nokushire batinyo kama bado tuko na nguvu shikile mfu wale kwenye mafazi yenu shikile lichande lienyi matembezi yenu Hanoje na kongera ukitabea kwa barabara harizi msaa ni kulimisi hata wewe msaa kama limisi usingiri kudumu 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 maji ni sawa ala shanga makubwa kando kwa nasa alele imefika kama limezeeka patirika gano ala ibo kana harizi amen ibo kana harizi amen patirika gano ala yabange ni bora anga biblia ndio inasema wanyu khona kanu furaha yao kama unataka kuzeeka kama unafaa leo bahana wanyu wale furaha zao hata wasiana wangu wako hapa wanafaa wanyu khona Mwishiho mkitayo kasika baba alisema nini? Alewa mwajia lakoni ya nisa ya baba? Haa maali mwale kasita kuja Wato makuwa kaka doto Nafuata banele ya ukweli Ibu kani haliru? Amen Ibu kani haliru? Amen Malangande Namalisa hivi? Malangande mumbele zimbabasi Namalisa hivi uniuri ya rati Umanjima kuwa kenya saye Ujua banele ya mungu Kabuli shoti katita Aina shoti kati Sama shidebu shenu Nasoma hii kitapu Manzo kuhihala Nihende kuka Makorinza kuminatano Kuminatano Makorinza kwanza 15:15. Bolirama la ndio. Mbele isang yesana khobere mbuli, yesana khobere. Iranya khumukhumanya kwa zalimisa zile shimbe tabinyeshi. Umoyo mtamana yewe zalimisa aliyoenda kwa mitabu mingi. Imisi aliyoenda kwa mitabu mingi. Inaomba zimbe tabu mingi. Ah. Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu. Eh. Kwa maana tuliushuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua. Ndio. Ikiwa wafu hawakufufuliwa hawafufuliwi, unaanisha kwa baba aliyemwambia, endelea Jehova Nyasaye. Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure. Mungalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao wale wenu wao walalao katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumetumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. Jambo. Jambo. Ah jambo. Jambo. Ibanjiri leo waranga. Biblia ndio inasema. Ibango kusushuhudia mimi wanyasaye. Sisi ndio shuhudia mbele ya Mungu. Kumwaranya sayo huleo. Tunaambia Mungu hivi. Waisi mshiza Kristo. Unamufufua Kristo. Niba wakotanga mshibisimu hata. Na kama wao ambao walikufa hawakufufuka. Kumbe wao yale shinanete Kristo. Na wao Kristo alifufuka wapi? Wao yale shina Yesu Yesu ndisimu hapa. Uliona siku gani Kristo alifufuka? Ibanjiri leo waranga. Biblia ndio inasema. Shiarinze ta. Sio limesi. Niba waranga ni mkoni mliri ya Kristo. Wewe kama umelala ndani ya jina la Kristo. Wewe ni mchinga kuliko watu wote. Evangeli ya waranga. Biblia ndio inasema. Ibola wale waliolala ndani ya Kristo. Abakona mkristo, masikini masikini kuliko watu wote. Na batao hora barusi. Shikira Yesu mwana nyasaye mwenayo. Washauri Yesu mtoto wa Mungu. Ama mtu nyasaye, ama mtu wa Mungu, ama mtakatifu nyasaye, ama mtakatifu Mungu. Na huyo ni mwana wa mtewa. Alituma mtoto wake mtule. Kazi yake kuondoka. Akampatia nafasi yake kwa kuondoka. Uhanga. Wakati aliana kumzika alipomfika. Sumbara yake Yesu mwana nyasaye. Na wewe unasumbua Yesu yuko na roho mtakatifu. Na Yesu alileta roho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Asante. Karibu aliyeomba kwa neno aombe pia. Sande Baba numwana roho mtakatifu. Urumirije barumo wengine. Nokuri numukanga mukari kwiza emeri wowo. Wirote wirwate baba olobaka kazi habundu halai. Bahulire. Wirwate. Baba mtakatifu. Babu batakas. Babu harinde. Wirote wirwate umukas. Fikero honga. Roho wirije sabe. Roho sayo.